Wanafunzi, leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2020, na wakaribisha katika somo la Kiswahili ambapo tutaangalia sehemu ambayo ni nyeti sana, sehemu ya michezo. Kwanza kabisa nitaanza kwa kufasiri michezo. Mchezo ni nini? Ni shughuli yoyote ambayo mtu muhusika anafanya kwa njia ya kushindana, kujifurahisha, kuchangamsha au kujistarehesha. Kwa hivyo ukiangalia hapa tunasema ni jambo ambalo mtu hujiingiza ndani. Kwa mfano tukisema kushindana, ina maana kwamba wale wahusika ambao wako ndani ya huu mchezo tunataka tupate ni yupi gwiji, ni yupi wa kwanza, ni yupi wa pili na kadhalika, ni yupi wa mwisho. Kujifurahisha kwa manufaa ya wewe mwenyewe uweze kupata furaha ndani, ama uraibu ule unapotekeleza unahisi kwamba uko sawa. Kuchangamsha, tukitaja kuchangamsha, kuna kuchangamsha wewe mwenyewe kinafsi na vile vile kuwachangamsha wahusika ambao watakuwa ni mashabiki, wanakushabikia ndani ya mchezo huu. Bila shaka tuangalie aina ya michezo. Michezo hii ni iko katika aina mbalimbali, ambazo zile ambazo tutaangalia kwa leo ni aina ine kuu. Nazo ni michezo ya mpira. Kuna michezo, baadhi ya michezo ambayo inahusisha usakataji wa mpira, au mpira huwa ni kama kifaa nyenzo husika ambayo inatumika ndani ya michezo hii. Pale tukiangalia michezo ya mpira, kuna michezo kama vile kandanda, soka, kipute, ngozi au vile vile kabumbu. Kwa hivyo huu ni mchezo ambao unahusika na mpira, na wapenzi ama asilimia kubwa ya wananchi wanaoshabikia mchezo huu. Kisha kuna gofu au magofu. Huu ni mchezo ambao unachezwa kwa njia speciali kwa kutumia vifaa maalum, vile vile sawia na hockey pale. Kuna aina ya ujiti fulani ambao umetengezwa, kisha wanariadha hujishughulisha navyo ndani ya uwanja mdogo. Kuna mchezo vile vile kama vile netiboli, ambapo silaha yake asili ni mpira unahusika. Mingine ni kama vile netiboli, samahani, voliboli husika pale ambapo wachezaji wanatumia mpira. Na tukimaliza pale, tuangalie sehemu ya pili ambapo tutaangalia michezo ya riadha. Riadha mfano yake ni mbio. Mbio tunakimbia, ama wachezaji hushughulika kwa minajili ya kukimbia. Pale ndani ya ukimbizi kuna tutatafuta nafasi ya kwanza au mshindi, nafasi ya kwanza hadi ya mwisho. Tuseme mfano wahusika ni sita, kwa hivyo ikawa ni wa kwanza, wa pili na wa tatu. Na sehemu hii ya soa michezo hii ya riadha au mbio ni michezo ambayo huletea inchi haswa taifa hili la Kenya sifa anuai, kutokana na wachezaji wake mahiri ambao wanajishughulisha ndani ya michezo hii. Tutasonga mbele, tuangalie mchezo wa kuogelea. Kuogelea, nyenzo muhimu huwa ni maji. Kuna maji, kwa hivyo wahusika au wachezaji hujipanga, kisha huweza kupiga mbizi ndani ya maji, wanaogelea. Pale vile vile hurekodiwa wa kwanza, wa pili hadi wa mwisho. Baada ya kuogelea kuna kuruka. Kuruka, tukisema kuruka, kuna kuruka maji na viunzi. Viunzi, kwa hivyo wahusika wana ile ruhusa ya kuruka. Kwa hivyo wanashindana kwa minajili ya kuruka, waweza kuruka maji au kuruka viunzi au vidimbwi. Kisha pale kwenye mchezo ya riadha kuna huu mchezo unaitwa sangai. Tukitaja mchezo sangai, ni mchezo wa kutupa mkuki. Kwa hivyo mkuki ni ala ambayo inatumika pale, ni mkuki
ambapo mwanariadha anaweza kufuma ule mkuki katika sehemu moja hadi nyingine, anaufuma. Baada ya pale, sehemu ambayo inafuata ni michezo ya kujistarehesha. Michezo ya kujistarehesha. Kujistarehesha pale ambapo mtu anatekeleza kazi hii kama anastarehe. Anastarehe kujistarehesha. Kwa hivyo mhusika anakuwa yuko ndani ya starehe, ambapo baadhi ya michezo ya kujistarehesha ni kama vile mchezo wa kwanza ni uno mchezo unaitwa tombola. Mchezo wa pili ni mchezo ambao unaitwa dama. Mchezo unaofuata wa tatu wa kujistarehesha ni mchezo unaitwa dadu. Baada ya dadu, mchezo mwingine ni bao. Kwa hivyo bao, kisha sehemu ya tano kuna mchezo unaitwa kamari. Kwa hivyo michezo hii ni michezo ambayo wahusika hujishughulisha nayo kwa minajili ya kujistarehesha. Nikifafanua, tombolo ni mchezo upi? Ni mchezo wa bahati nasibu. Bahati nasibu. Nikisema bahati nasibu ni pata potea. Kwa hivyo unaweza pata ama unaweza kosa. Dama ni mchezo upi? Ni mchezo wa bao unaocheza kwa mawe, kwa vijiwe vilivyochongwa na kupakwa rangi. Vijiwe vilivyochongwa. Chongwa na kupakwa rangi nyeusi na nyekundu. Kwa hivyo hapo tutakuwa tunazungumzia dama. Dadu ni mchezo ambao unachezwa kwa raha. Ni mchezo wa kamari. Ningependa kulizingatia hili sana mwanafunzi. Katika himaya ya dini ya Kiislamu, mchezo huu hauruhusiwi, ni haramu kuhusika au kujihusisha na huu mchezo unaitwa kamari. Kuna bao. Tukisema bao, ni mchezo ambao unachezwa pande la mti kwa kutumia vijishimo. Kuna vijishimo. Hili ni pande la mti, pande hili lina vijishimo. Kwa hivyo wahusika wanajaribu kucheza. Mwalimu si mzuri wa uchoraji, lakini utaelewa. Kwa hivyo mchezaji anacheza vijijiwe ama matunda fulani kwenye vile vijishimo. Wakati mwingine inaweza kuwa ni chini pale sakafuni, kuna vijisima ambavyo vimefanywa nini? Vimechimbwa. Mwisho, pale kuna mchezo unaitwa kamari. Kamari ni mchezo wa fedha. Kamari, fedha hutumika, fedha. Fedha, pale ambapo ni pesa. Pesa, hutumika kama kiungo kikuu cha kuvutia. Vile vile, nilipotangulia nimekuambia mchezo uno hauruhusiwi. Tukiendelea wanafunzi, utaniruhusu niangalie michezo ya watoto. Michezo ya watoto, sehemu ya nne ambayo ni sehemu ya mwisho, tuangalie michezo ya watoto. Michezo ya watoto. Kwa hivyo watoto, sehemu ya nne ni sehemu ya michezo ya watoto. Watoto ni kiungo muhimu katika jamii. Kwa hivyo watoto wana bahati mno, na baadhi ya michezo ambayo watoto wanajishughulisha nayo ni pamoja na kibunzi. Baada ya kibunzi, kuna huu mchezo unaitwa kibamasa. Tatu, kuna ule ambao unaitwa foliti. Kisha gololi.
Gololi. Nambari ya nne, gololi. Gololi. Na nambari ya tano ambao utakuwa ni mfano wangu wa mwisho, tunao mchezo unaitwa abui. Mchezo huu unaitwa abui. Kwa hivyo nikianza moja kwa moja, niruhusu nianze kukufafanulia zaidi. Kwa hivyo tukitaja kibuzi, ni mchezo wa watoto kukana kunyosha mikono, miguu. Watoto hunyosha miguu. Hunyosha miguu yao, kisha mmoja anapita akihesabu hesabu miguu. Tuseme hii ni miguu. Mmoja anapita akihesabu hesabu miguu akienda, na kuna baadhi ya wimbo ambao anaimba. Kwa hivyo endapo maneno fulani yatatimitikia kwako, bila shaka wewe utakuwa mwenye kufanya kazi ile, naye aweze kupata ruhusa ya kuketi chini. Mchezo huu ni kibunzi. Mchezo wa pili pale kwenye watoto, kibamasa ni mchezo wa watoto wa kujificha na kutafutana. Kujificha na kutafutana. Mmoja, wengi watoto wengine wanajificha wote, kisha mmoja kazi yake ni kumtafuta au kuwatafuta. Yule ambaye ataweza kunaswa wa kwanza, bila shaka yeye ndiye atakuwa kwenye kazi ya kuweza kuwatafuta wenzake. Kisha kuna foliti. Foliti ni mchezo upi? Mchezo wa watoto wa kufukuzana. Kufukuzana. Hawa watoto wanafukuzana. Kwa hivyo mbio zinatoka ndani ya ile heka heka. Kwa hivyo yule ambaye atanaswa ndiye atakuwa atawajibika kwa minajili ya kuingia kwenye ulingo wa kuwatafuta wenzake. Kisha kuna gololi. Gololi ni vijiwe vidogo ambavyo vinachezwa kwa kupigwa kwa kutumia vidole pale kwenye shimo fulani, ambapo huwa na wahusika wengi, wahusika zaidi ya mmoja. Kwa hivyo wanacheza gololi. Mwingereza anasema marble. Kwa hivyo wanacheza ule mchezo. Kisha mwisho kabisa, niruhusu nimalize na bui. Bui ni mchezo wa kufunikana, kufunikwa. Kwa hivyo mtoto mmoja anafunikwa, kisha endapo ikiwa baada amefunikwa anaweza kuwatafuta wenzake. Anavizia vizia na kuangalia angalia ili aweze kuwanasa wenzake. Na ilivyo ada, ni yule wa kwanza ndiye atakayekuwa amenaswa na ataingilia shughuli nzima ya kutafuta wengine. Kwa hivyo mwanafunzi, nitaomba nikomee pale kwa leo, isipokuwa kazi mzomuzo utaipata kwenye ule ukurasa ambapo utaweza kutekeleza zoezi swali la kwanza hadi la kumi, kisha madaftari tuweze kuyapata. Nitakomea pale.